ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Hii ikiwa ni Mombasa, Nyali Links Road, ikiwa ni saa 3:15 asubuhi. Mhudumu mmoja wa bodaboda ameweza kugongwa na matatu ya abiria iliyokuwa imetoka upande wa Mtwapa kuelekea mjini Mombasa kupitia njia ya Links Road. Hii imeweza kutokea wakati pale kwamba mhudumu wa matatu alipokuwa anaweza ku overtake na akapatana ana kwa ana na mwenye bodaboda, na hali ni kama ilivyo unavyoona saa hizi. Msamaria wema ameweza kufika hapa kwa muda na kuweza kuwasaidia majeruhi kwa kuwapeleka katika hospitali ya karibu. Hadi kwa sasa afisa wa trafiki hawajaweza kufika eneo la tukio, ili hali jam iko, lakini inaweza kusonga, msongamano wa magari si mwingi vile. Hiyo tu ni kuweza kuambia madereva wa bodaboda na watumiaji barabara hizi waweze kuwa makini zaidi katika kipindi hichi cha masikukuu. Subscribe katika YouTube channel yetu kwa mengi zaidi.